mnyama wa ukweli kabisa, kigongo safi ambacho nakita fighter hapa. Sasa hakuna kujigusa. Ha. Taarifa gani hizo ambazo mnaleta kwangu? Mheshimiwa. Potea. Mheshimiwa anasema kwa sasa maisha yangu yako kwenye hatari. Jamaa anasema ni kweli, lakini tayari vijana wameshaanza kazi ya kuweza kudhibiti maadui zako. Sasa hakikisheni kwamba hakuna uzembe wote unaenda kufanyika, maana yake vinginevyo hapa nitakuja nifumue mtu. Hapo alipo ana hasira kutosha kwa wale yote aliweza kutokea, wala hahitaji uzembe wote kuweza kufanyika. Anasema ili swala lililopo kwa sasa, mimi najua ni swala gani, na pia najua atafanya nini kwa ajili ya kuweza kudhibiti chochote kibaya kisiweze kutokea. Kwa yuko tayari kusimama kwa ajili ya kudhibiti yote mabaya atakaweza kutokea dhidi yake. Hilo sio tatizo. Tena naomba uondoe shaka katika hilo. Hakutokuwa na mtu hata mmoja mwenye uwezo wa kuingilia mambo yetu. Mipango yao itakwenda kama jinsi ilivyoweza kupangwa fresh kabisa. Kwa yote anaweza kuzungumza kwa sasa, yeye afikiri chochote. Kama hivyo unazana kwamba unaweza kuletea shida kikosi chote hicho, huyu hapa si mtu wako. Sasa inabidi tuweze kuingia mkataba. Unataka mtu wako aweze kuachiliwa? Jamaa kumbuka, alikopa amekamatwa maskini. Sasa iko karatasi maalum. Hii ni kazi ambayo anapewa. Tutajua ni kazi gani tuko mbeleni, kwa sasa twende sambamba kabisa. Ha. Huko ujumbe ulikuwa umeandikwa pale. Anasema sasa utakapoweza kukamilisha yote aliweza kuandikwa hapo, nadhani ya kwamba utakuwa huru, pamoja na jamaa yako pia atakuwa huru. Kamilisha tu utaratibu huo mdogo hapo uliandikwa. Huu ni utaratibu kutoka kwa kiongozi kamanda mkubwa. Kiongozi ambaye siku moja alishawahi kumsikia akiongea na tajiri yake au mtaalamu bwana Li Yinglong. Alikuwa akiongea na mtu huyo. Huyu jamaa alikopo anaomba kufanya cooperation na uchali. Kuna kazi maalum ambayo anahitaji aweze kuifanya kwa upande wake. Nazana kwamba tayari umeshaelewa, si ndio? Haina haja ya kuweza kuelezea mara mbili mbili. Anasema kuna shida. Inatakiwa ufanye kama vile unasaidia maisha ya mtu. Kwa sababu hiyo sio kazi tu, bali ni maisha ya mtu. Tena ni maisha ya rafiki yake, kwa lazima aweze kufanya hiyo kazi. Ni muhimu. Kuna jamaa hapa ni mpambe, akasikia binti anaongea pale, basi akajua ni kipi kinachoendelea. Wako wapambe wa kutosha. Maskini watu huko wanakuja wanachukua chakula. Jamaa anasema kwamba tunapiga kazi hapa, tunateseka, tunashinda kula, ni kipi kinachoendelea? Twende na sisi, twende na sisi. Asante, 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 asante. Ghafla kiongozi akanong'onezwa kitu pale. Kuna uhakika na ile ambalo analiongea? Haya, fuatilia. Jamaa alichokopa anamsisitiza ni kumbukumbu ya vyote vilivyoshawahi kutokea. Kwa asije akasahau, aweke kwenye akili yake, yani hifadhi iweze kuwa ni kumbukumbu kwake. Akifanya uzembe, rafiki yake atakufa. Haya basi, hamna shida. Hongera, naomba uweze kufanya hiyo kazi bila usaliti wote, kama jinsi tulivyopanga. Sawa sawa. Wazo kubwa wanatoka, lakini tayari wameshaacha kazi kwa mkali wa mambo. Kaambia, vipi, uko safi? Jamaa anakuja kucheki ule ujumbe. Sasa
Uko tayari kwa ile anasema najua nitakachokifanya. Wani tupeza tusta. Wewe usijali. Jamaha. Basi hamna shida. Ni mahayo tu. Lakini hakikisha kwamba ujiingize kwenye hatari kwa ajili yangu. Jamaa anasema usiwaze. Tutaona na dushi. Wewe ni jamaa wangu, tungoja mimi niende. Anatoka kidogo. Taja. Rendalala. Haya, huyu hapo mtoto kike. Aliletoa bintu. Asogeni wote kaeni mbali. Anasema vipi, ni muda mrefu hatujaonana? Anasema ndio, ni kweli. Mara ya mwisho tulikutana kwenye action scene. Yaani kwenye eneo la tukio. Anasema ndio, nilikuwa nahitaji silaha. Nahitaji silaha ya kupeleka wapi? Kuna mtu anahitaji kwenda kumpatia msaada fulani. Msaada fulani? Anasema ndio, ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo nahitaji silaha. 综合各方面的信息，可以确定，边伯雄一就在陆军医院。 Tukiachana na kule, tunakuja upande wa pili, mheshimiwa ambaye wanamuita Mr. Shen alikuwa akiongea pamoja na mkala ambaye anaitwa Liu Wu. Jamaa anasema kwa sasa kuna mengi mno ambayo tunatakiwa kuweza kuamaliza au kuyakamilisha kama jinsi mipango yote ilivyo. Hicho ni cha muhimu kilichopo kwa sasa. Jamaa akasema kuna shida. Cha msingi ni kuhakikisha tu kwamba hicho kilichopangwa kinafanyika kama jinsi kilivyo. Jamaa akasema kuna shida. Wewe fuatilie hilo swala, alafu baada ya kumaliza kila kitu utanijulisha. Cha msingi ni kwamba wasije kuharibu mpango ulioko na kwenda kinyume na utaratibu ambao uliweza kupangwa kuanzia mwanzo. Anasema nia yangu sio kuweza kuharibu taratibu, bali nia yangu mimi hapa ni kufuata taratibu uliopo na kufanya ile kazi ambayo natakiwa niweze kuifanya iweze kukamilika. Mimi na wewe najua kwamba kazi yetu ni moja. Sasa inabidi kila mtu aweze kusimama upande wake na kuhakikisha kwamba afanye makosa yoyote kwa mwenzake, kwa sababu wote lengo lao ni moja. Upande wa pili, binti alikuja akaonyeshwa silaha hizi hapa. Akapewa aina ya silaha ambayo alikuwa anahitaji. Akajaribu, iko safi. Nadhani kwamba umeona kwamba iko poa, anasema ndio iko vizuri. Sasa lakini siwezi kukupa hivi hivi. Naweza nikakupa ukaenda huko ukauliwa. Anasema una maana gani? Yaani maana yangu ni kwamba lazima nikupe testi. Testi ya design gani tena hiyo? Akaambia utaiona tu. Mimi siwezi kukupa silaha hivi hivi, maana naweza nikakupa silaha ukaenda huko ukaenda kuuliwa. Ukaniletea tena lawama. Binti anasema nipe testi yote ambayo unahitaji, mimi niko tayari. Nadhani kwamba unaona kuna vijana wangu wako hapo. Nisaidie kuwatoa joto, kuwapa joto. Umeona vijana wangu hapo eh? Akasema hamna shida. Utakapofanikiwa kuweza kuwazibua wote, ni kuwapa joto wote, utaondoka na hiyo silaha hapo, nitajua kwamba una uwezo wa kwenda kuifanya hiyo kazi yako ambayo unahitaji kwenda kuifanya bila madhara yote. Anasema hiyo ni kazi ndogo mno, haina tatizo lolote, mimi nitaifanya. Ni sawa, lakini hawa vijana sio kama jinsi unavyoona wako hivi. Hawa vijana ni watu wenye uwezo mkubwa, tofauti na jinsi unavyoweza kudhani. Binti anasema mimi hapana, hamna mtu mwenye uwezo mkubwa kwangu. Mimi najiamini kwamba nina uwezo kutosha na kuna mtu atakaweza kusimama mbele yangu. Mimi nitakwambia ndio hivyo. Hao hapo wako. Sasa wewe kama ulivyoamua kwamba ndio kwamba hakuna atakaweza kusimama mbele yako, mtu angalie. Weka chini ulinzi akagusa wote kwanza. Hebu naye. Hiyo mama wewe. Ukagusa mkono kufa mtu. Huu binti ni balani, kicheche ni vumbi. Akakoki ngoma faka yeka chi, akamweka mnyama chini ya ulinzi. Enemu wafuta wote ndani ya sekunde. Umeona sekunde hiyo? Ndani ya sekunde mzee amefuta wote. Kawapiga mawashi mawashiro ya uso. Akamweka chini ulinzi kiongozi. Anasema kwa uwezo ulionyesha, inaonyesha ni kwamba unaweza kuifanya kazi, kwamba ndo maana yake. Hata upo kiniletea upuuzi na kupangusa pua. Na isogezea pembeni kushoto. Ha. Ana uwezo wa kazi. Anasema kwenye kazi yangu mimi ninayoifanya huwa sikosea wala sibahatishi. Nafanya kazi kwa uwezo nilionao, ndo maana
nafanikiwa kwa mambo mengi sana. Binti aligunda kuna kitu cha tofauti sana kwa huyu mtoto wa kike. Akamwambia subiri. Nadhani kwamba wote mmeshamwona mtoto wa kike, si ndio? Naomba muweze kukumbuka hichi kilichoweza kutokea siku ya leo. Ni mwanamke tu huyo Bablai. Ni kweli? Jamaa huku upande wa pili alikopa anaongea na mheshimiwa. Anasema kwa hichi nilichoweza kukiona, sidhani kama kitakuwa na upingamizi wote. Jamaa anamwambia usijali.我已经调查过了，今天没有任何人进入陆军医院公干，而且赵队长刚刚打过电话，说我们派去的人被打晕在厕所里。嗯，很好。林木局，看来雨已经乖乖地听话上钩了。命令陆军医院的人从今天开始撤掉所有的外岗，只留人监视2074舰，然后在所有通往陆军医院的道路上设置岗哨。 Sasa tukiachana na kule tunakuja upande wa pili kwenye kabineti ya Kijapani. Mheshimiwa anasema kwamba tunachotakiwa kuweza kukifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba nguvu yetu inaonekana na tusifanye makosa yoyote, na kwamba kama tutafikia hatua ya kufanya makosa makubwa, hata sisi pia tutashindwa kukifanya kile ambacho tunahitajika kuweza kukifanya. Kwa lazima tuhakikishe kwamba mipango yote tunaweza kuipanga na kwenda kama jinsi inavyotakiwa. Tukipindisha tu mipango, tutashindwa kufikia malengo. Jamaa anasema ndo maana yake. Kwa wao watumaini vitu vizuri vitakuja muda sio mrefu. Bila wasiwasi wowote, kiongozi anasema hakuna shida. Sasa inabidi mweze kuonyesha kwa vitendo. Hakikisheni kwamba mnaweza kukata vichwa vya watu wahusika waliokuja wakatuletea vurugu na kuweza kumshambulia mtu wetu, na pia hakikisheni kwamba ulinzi unakuwepo kwa yule mtu asipoteze maisha. Maanake kwa sasa point iliyoko, target iliyoko ni kumwangamiza tu yule kiongozi ambaye alishawahi kushambulia mwanzo kwenye wakati tunaanza episode ya kwanza. Kumbuka hii hapa ni episode ya 7 kutoka The Great Movies Production. Basi binti alimwaga. Ofisi yetu iko kwa Morombo, Arusha, Tanzania, kwa Morombo pale ndani ya soko. Imeandikwa The Great Movies Production. Sasa wako watu ambao walikuwa wanafuatilia ngoma. Hawakukubali kuacha juu juu ile swala. Basi hamna shida, nitakupa hizo taarifa ambazo nazihitaji. Kuna baadhi ya watu waga wanatumikaga tu. Sasa wako madaktari maalum ambao wanatakiwa kutumwa kwenda kwa mheshimiwa. Ghafla tupsit. Oh, samahani mheshimiwa. Tumechelewa kidogo, tukao tunahitaji kwenda kutoa huduma. Ah, basi hamna shida. Akasoma jina pale, akaona ni daktari. Wanajulikana, ni kumwangalia tu anajua, si unajua pia kuna kujishuku. Kama ni mhusika ujishuku, kama sio mhusika ndio hivyo. Yaani kwa kwamba kama hapo hivi ungekuta sio mhusika na amempamia kiongozi, ngome ingegundulika. Ukachezwa mchezo wa ajabu. Kuna jamaa akajitokeza barabarani, wakawa wamemgonga mwendesha mkokoteni mmoja, lakini ni game mzee. Yesu, tumeua mtu, twende twende. Wakaangalia sasa. Hebu anaye kushuka kitasa. Baba China Renzi, toka nje, leta pua chini. Ido. Ha. Chua. Sasa kilichofanyika ni kwamba wale madaktari wakabadilishwa. Upande wa pili kuna mfanyabiashara mkubwa tu Loel Kopa anakuja maeneo haya pamoja na msafara wake mdogo tu wa saizi ya kati. Ni mtu mkubwa na madhara huyo, kwa sababu si hela iko mpunga huko. Kwa hiyo ana madhara, japokuwa hizo hela sio za kwake, nza godi. Hamna binadamu mwenye hela bana. Sasa wanaingiza mzigo ndani. Lakini ubinti pamoja na Chali walikopo wako wanaangalia issue. Sasa wakopo wamesomea ramani. Fanya.
两位想当多少钱？50块钱大爷，值不了那么多钱吧？最多也就10块大洋。你别开玩笑了，那是我们祖传的。都来抓紧了，两位。俺被逼在那桌子挂牌了，还出来了咱们接送接送。那就去过。那我们再看看。我们那都你们一位不？两位请便吧。啊，干杯！那么那去，我扛着去。Maskini umepigi kamzi hakuna tela kula ito. Huwa jaa hukweta. Asma hii maisha mboi mekujia kwa ngumu na mnaii. Mchuchene tongsi. Hini ngumu imekaza kinyama. Shhh. Hao tongsi kandindoza wu. Kambeo ndo hivu so nasemaga asifanya kazi na asili na anafanya kazi ya webongi. Nailito. Kani yo tebe do chuchene tongsi. Ndo maana wake sasa. Cheja tiyan liyo shuma huwa buhao shua. Lakini hii sasa imekuwa ni kama vile fumbo. Chiu usuwa me. Nashindo kulifumbo ili fumbo kama jinsi inavotakiwa. Sasa mtoto kike aligundua kuna watu wanamfuatilia. Hei angalia. Wakamwona ule binti ambaye alishamuona siku moja. Mtoto kike huyu wanamuita Cheng Kyusu. Anasema usule dada siku ile. Lakini kuna watu wanamfuatilia. Sasa bora tu tukafanya kazi jamaa wangu tunakaa huko hamna hata hela. Twende tukawazime gari ya jamaa. Namfuatilia dada yetu. Kuna mzigo ukachukuliwa lakini kuna watu walikuwa wanaona kila kitu. Yaani ngome inafuatiliwa kwa karibu mkubwa. Hakuna kupoteza ishu hata moja mzee. Ni balaa. Mfunga. Wana mfunga. Yenda. Mzee akacheki akahakikisha. Mfunga. Bwana mdogo akamwambia kuna shida. Wao wenyewe wanajua ni kipi wanachoza kifanya. Unaona eh? Lakini kuna mtu pia alikuwa anachungulia na ameona kila kitu. Ah, ni kweli mzee ni balaa blue. Spime. Wako watu wanakuja mzee. Yaani ni noma. Yes. Kucheki kuna vitambulisho. Mwa puzi wanaweza kufuatilia viongozi wetu hapa. Nani? Aleta risasi akachukua. Sami? Akachukua na vile vitambulisho. Mbona nipa zote? Kwambia chukua sio ndo wa kiume. Mwa hakika anashikaje zote? Ha. Ghafla mbele wanakutana na mtoto wa kike. Mlikuwa mnanifuatilia si ndio? Ah, so sisi. Sisi tumekusaidia. Tuja luje mbupi. Eh, sisi tumekusaidia. Tumepiga watu kule. Na ha, chesi bekwa. Basi sawa, santeni. Kanjowa. Lakini muweze kuwa makini msingie kwenye matatizo. Shangao dada mbona yuko serious na mna hii? Yani acheki mzee. Kauzu zaidi ya dagawa, mbuzi zaidi ya kondoo. Signal zikatembea. Huku sasa iko picha ya mkali binti aliletewa. Ha. Yeah. Anasema vipi kuhusiana na huyu hapo? Anasema ndo musika mwenyewe. Huyu musika yule wa mwanzo mliniletea ni tofauti. Bohe ren tsore la ba. Anasema kwa ndo musika anasema ndo manaki. Ta hui le wo yi ge ren zhen. Huyu ndo mtu ambaye alikuwa amenizibua eti. Shishu. Tena anakana kwamba ana uwezo mkubwa tofauti na wale wengine. Ta chiu za tianjin. Jamaa anasema hakuna shida.
今shida sio kuwa na uwezo mkubwa, shida ni kwamba tutamdhibiti vipi. Sio ma na ndo nafasi kumdhibiti ndio hapa. Lazima tuweze kumwangusha. Kwa hiyo tutamwangusha, jamaa anasema ndio. Binti anasema kwamba basi itakuwa ni vizuri mno kama tutaweza kumwangusha mtu huyo. Manake hata mimi pia nahitaji tumwangushe kwa ajili ya kufikia lengo lao. Jamaa anasema yote aliweza kupangwa yakapangika ni kwa ajili ya mipango maalum iliyopo. Wala hakuna chochote kilichoweza kufanyika kikaenda tofauti. Kawash, piga ma petroli uko ndani. Ha, amnaga ushahidi unaotakiwaga eh. Kile chumba cha mheshimiwa kikafungwa. Jamaa wako amechungulia akajua mheshimiwa yuko hapo. Kucheki chumba cha pili kuna ulinzi wa kutosha. Watu wamejifungia uko ndani na mitutu. Sasa wanapita kama madaktari, kwa hiyo kujulikana ni ngumu. Lakini umeshaona kwamba wameandaliwa kitu ya ajabu. Baba umeona? Kuzio maifu. Yaani ni kifo. Bado tatanga. Mzee anasema hakuna shida. Watajua tu jinsi ya kuweza kudhibiti watu hao. Sasa nchekie mavitu zina majambo, zina madude, zina mandumbo reke. Ha, yani ni balaa blue. Hata. Hii ni kitu gani? Kanza chuo cha sungu la. Na busho. Cheki mgonjwa. Yuko poa. Anakumbuka tu baadhi ya vitu. Anasema hakikisheni kwamba ulinzi unakuwa mkubwa, sawa? Sitaki uzembe wote uweze kufanyika hapa. Upande wa pili huko kapigwa kiberiti namna hiyo. Hai, kapigwa kiberiti namna hiyo mzee. Ha. Ni kwikwi. Mtoto wa kike wanamuita Madam Ayu. Moto, moto. Jamani, kuna moto, kuna moto. Watu ni kusepa. Jamaa kagundua sio moto kawaida. Ngoja nikacheki. Hebu ngoja kacheki nini kinachoendelea bablai. Watu wanakimbia. Mheshimiwa anachomolewa, kwambia sasa hapa hapa. Alikula mbili za mgongo. Sasa mbona sio mwenyewe? Ni kweli mzee. Jeshi likaongezeka bablai. Jeshi likaongezeka bablai hapo ndani. Bado ni nyomi bablai. I say. Ni kweli mzee. Ni kweli jo. Ha. Kama kweli. Tira. Kimbo la kisha bila asa. Nenda. Tuzi ya. Tumba. Ni basi. Ni kuhakikisha kwamba watu hawachomoki hapo. Katembea chuma namna hiyo. Katembea chuma ya kutosha. Hebu anaye. Mnyia falama. Hebu anaye. Ha. Mtana makapigwa risasi ya mguu ase. Hiyo po. Moto kwa moto kwa moto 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 tumoto fire to fire fire muhaya bablai. Madam Ayu. Uyo kupando wa pili. Naam. Tafuta hapa kagundua kuna chocho. Kuna chocho hapa. Hii itawafanikisha wao kuchomoka. Kuchomoka huko ndani. Miss, 等我走。别人受伤了，快去！快！
Nikosebeza bablai. Aya sasa. Bina suma vipi? Zena. Sasa ni kuweza kusepa. Ona zena kwamba wataweza kutoka. Iyo hapo ni sehemu ya saba, usikose sehemu ya nane tu naunganisha bablangu. Huyo hapa ni Raja DJ, Raja D.